Kama magari mezunguka sina choice. Kwa nini angaike? Bola nipate Rolls Royce. Yeah. Hii gari mwana imeleta utata. Watu kwenye Insta wanawasha sana data. Hii gari fani mwanangu ni gari kali na nifanya mpaka sasa hapa natoa mistari. Hii gari bwana napata di mashahiri. Skini yanzie wapi unianze kwenye matairi. Hii gari tairi kwanza lake mwana utaweza ukashangaa maana hiyo bei yake balaa. Hilo tairi tu unaweza ukanunua jimbo. Ichokia unaweza ukakitungia nyimbo. Hiyo Rolls Royce usiombe yo milango mwanangu kama ulikuwa na maisha una mipango ukigewa mlango tu ushatoboa hiyo Rolls Royce unaoa mpaka ndoa hiyo Rolls Royce mwanangu kali blow hiyo Rolls Royce unapata demo akupe choo hiyo Rolls Royce mademo wenyewe wana data Rolls Royce kwa pabongo popote uwezi kupata Rolls Royce mwanangu waga inatokea nje Rolls Royce usije ukajiumiza uivunje Rolls Royce ukivunja kifungo cha maisha Rolls Royce likipita watu inawatisha wanasema hii gari Mbona gari ya ajabu, hizi gari sindo waga wanendesha wa Arabu. Hizi Rolls Royce bwana gari ziza shida, hizi gari bwana soza maskini wa kawaida. Hizi gari lazima mwanangu we na mtonyo, hizi gari ukigusa tu unapokea msonyo. The Switch.